Nada, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. أحمده سبحانه على كل فضل وأشكره على كل نعمه وأشكره على كل نعمه وأتوب إليه وأستغفره إعلانا وسرا وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحاط بكل شيء علما أحاط بكل شيء خبرة وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أعلى الناس منزلة وقدرة وأوصلهم رحمة وبرة وأوصلهم رحمة وبرة صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا رب اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا، اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وحبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهتدين بإذنك يا رب يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ثم هذا سورة الفتح، سورة فاطر. Sikumbizi zilizopita na tunaendelea inshallah katika utangulizi wa sura hii, na kama tunavyoona mwanzo, tumeanza sura kwa alhamdu kumsherehekea, na sura hii hakuna hadithi zilizopita hasa kwamba fadhila zake ni kadha kadha kadha, ipokuwa hadithi zipo, si kama hakuna, ipokuwa dhaifu fadhi sura, kama ilivyokuja katika hadithi inayosema man qaraa surat lmalaika. Inasema surat Fatir, jina la pili ni surat Malaika. Imeitwa Fatir kwa sababu ya kuanza kwake: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله فاطر السماوات والأرض إلى آخره. كيف كيف سوره فاطر. نفجينا لبيل سورة الملائكة وسباب بعدين نجد آية بسم جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. نقول فيها كيف سورة الملائكة. ونسيب من قرأ سورة الملائكة دعته يوم القيامة ثلاثة أبواب من الجنة أن ادخل من أي الأبواب شئت. حديث نزيمة. دعته يوم القيامة ثلاثة أبواب من الجنة، في الجنة أو من الجنة، أن ادخل، أن ادخل من أي الأبواب شئت. يعني ما يقصون مسؤولة هي سيكوا كياما ميلانغو ميتاف ميلانغو ميتاف نجو كوانكو كو انجيا ميلانغو ميتاف نجو كوانكو انجيا ميلانغو ميتاف. كما لو سيما صحيح وحديثي حضرت قصيد يكون لكن يكو رواية هي يعني. طيب فضل ذاك سورة فاطر هي مضمون ياكي mambo mengi kama ilivyo dasturi ya sura za Makia ni kuthibitisha akida ya Mwenyezi Mungu
kuthibitisha da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuelezea masala ya al-ba'th wal-hashr wal-hisab wa mambo yani ya kufufuliwa na kukusanywa katika ardhi mahshar, na hisabu na janna na nar. Haya ndio mambo ambayo ni aya za Kimakka, sura zilizoshuka Makka zimepiga sehemu zile sana imaniyati. Kitu cha mwanzo mbele ile kuhakikisha utukufu wa Mwenyezi Mungu na upweke wa Mwenyezi Mungu, kwa ni peke yake, hakuna mshirika, hakuna msaidizi, hakuna wahdaniyatillah. Hilo ndio lengo la mwanzo. Alafu sidq bilrisala, sidq Muhammad kanabiyullah akhi lanbiya, usirikisha. Haya ndio yanakuja katika sura hii, sura Al-Fatir. Lakini sura hii imekusanya mambo mengi kama tulivyosema, na kama na sura nyinginezo za Maka. Kwanza kufungua kwake kwa alhamdu kama tulivyoona, alafu kisha kwa kweli ndio mwenye kustahiki kuhimidiwa. Hii moja katika sura tano tulivyosema kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi ni moja katika hizi sura. Tokea mwanzo anza hivyo, kwa sababu yeye ndio mwenye kustahiki kuhimidiwa peke yake. Alafu uthibitisha ithbati al-uluhiyya lillahi wahdahu, aya zinakari na kuthibitisha utukufu wa Mwenyezi Mungu ni wake peke yake. Alhamdulillah, kwa sababu yeye ndio fatiri samawati wal ardhi, yeye ndio jaali malaika kuli ajnihati mathna fi al-thalatha warubaa, yeye ndio nini yazidu fi al-khalqi ma yasha, yeye ndio nini ala kulli shay'in qadir, mwezo wa kila jambo. Kwa hivyo kadhalika kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidqu rasuli karim, na kwamba yale yaliyokuja nayo kama yale yaliyokuja na mitume waliopita kabla, risala walizopewa na Mwenyezi Mungu, na kuwakumbusha watu idadi za neema walizopewa binadamu. In taudu ni'mat Allahi la tuhsuha, neema nyingi sana. Inakumbusha na kwamba hivyo vitu wanavyoviabudu havistahiki kuabudiwa, la havidhuru wala havina manufaa, bali vitu nyewe nyewe mmevitengeneza. Tumieni akili zenu, mnapelekwa wapi na shetani mkapotezwa. Katika mambo madhumuni ya sura hii pia kuhakikisha ala hajat lkhalq lillah, binadamu anamhitajia anamhitajia Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kila sekunde, hata wakati wa kupepesa macho basi unamhitaji la takilni ila nafsi tarfata ain, usiniache peke yangu ya rab hata muda wa kufumba na kufumbua, muda wa kupepesa macho usiniache. Tunamhitaji Allah kwa hali kama hiyo. Yani kwa upande wa pili, kwamba Mwenyezi Mungu mustaghni anil makhluqat, yeye Mwenyezi Mungu hahitaji jambo lolote katika vitu alivyovimba, an jamii lkhalq hahitaji kitu, kwa sababu yeye ndo aliumba na yeye ndo mwenye kuvitazama na mwenye uwezo wa kila kitu. Huwa laziz, huwa lhakim, huwa lqadir. Kwa hivyo katika dhamana jumla ya madhumuni ya sura hii Fatir pia kuonesha kutofautisha baina imani na kufur, na humu kupigwa na mifano ili kukaribisha ile picha yenyewe katika akili ya mtu. Siku zote mifano hukuongoza katika ile jambo linalokusudiwa. Naam, kadhalika kuna aya imetaja kwamba Waislamu wanagawika ila thalathati asnaf, kule dhalimu nafsi wa muktasid na sabiqun bilkhairat, kama ilivyokuja baadaye, aina tatu wamekusanyika. Halafu katika madhumuni ya sura hii pia
imetaja kumbusho, anafundishwa binadamu na kukumbushwa ule uadui na ukhasama uliokuwepo baina ya binadamu. Ukhasama mkukuu, ukhasama mkukuu tokea zama za Adam mpaka kiama saa, baina ya insani wa shaitani. Mjue kwamba huyo adui wenu. Halafu kisha aya pia zimesema kuwasifu wale walioamini hii risala da'watul Muhammadiyya, haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatulingania, na pia imetaja hali gani itakuwa wenye kukadhibisha na yale ambayo yanawasubiri katika adhabu ya akhera, na mengi mengine yametajwa katika sura hii. Lakini sasa tutizame pale tulipofika jana. Tumesema kwanza alhamdulillah kwa sababu yeye ni fatiri samawati wal ardhi, yeye kukuwa ndo muumbaji ni mweza pekee kuweza kuzikontroli na kuziendesha kanama anavyotaka. Hawa waliokufuru wakabobea, wameona sayansi ndo mungu wao, kila kitu kuthibitisha kisayansi. Katika mstari wa mbele tabani kwa shetani kwanza kuwapoteza, alafu alikamata bendera nyuma yake Frank Einstein na wengineo. Lakini ameweza kusema kauli kwamba elimu yangu yote niliyopata hii mpaka kufikia stage niliyofikia, kwa namna nilivyoona mambo yanavyokwenda kwa mizani na mpangilio na utukufu mkubwa na hikma kubwa na uwezo mkubwa, kila kitu kinakwenda kwa uzani wake bila kugongana wala kuharibika wala kwa gereji. Mbona jua leo umezimika, umezimika umeme wa jua leo? Hakuna, kila kitu kinakwenda sawa. Inaonyesha kwamba yuko mudabbir, mwenye kudabbir na kutengeneza mbaya. Tusema la ilaha illallah, hakuna. Kwa hivyo subhanallah, anataka kuzama kwenye science, asikae katafuta mathiori of nini, of evolution, kwamba binadamu alikuwa mwanzo kima halafu sijui vileka. La wallahi, tafuta haki, halafu we pima ikiwa alikuwa kule mwanzo, mbona sasa hawa waliobakia wajaendelea kugeuka? Au sio? Mtu kaishi miaka 60-70, kamuuliza baba yake kabla yake miaka 40-50 mingine, babu yake, jamani, nyinyi mmeona toka siku hizo miaka 100 nyuma kima kugeuka kwa binadamu watu mbili? La, chakwaje hiyo sayansi yenyewe inakataa. Mbona binadamu kamleta binadamu ana sura kama yake, mdomo wake namna anavyosema, vidole vyake loka, makucha yake namna, mwendo unaona yule, mbona mwendo anakwenda kama fulani? Isije kwa mtoto wake yule kageuka kitu, zama uso tena kama babake. Au sio? Haya yote haya tunayaona, wirasa, au sio, heredity, yani vipi characters ina transferred from parents to offsprings, kutokana na wazee kwenda kwa watoto. Hata qualities Mwenyezi Mungu hii katika hikma kubwa moja, namna gani anavyojalia baba kupata mtoto mwenye qualities nyingi kama zake, bali makubwa zaidi na kuleta watoto wawili pacha watatu wakawa identical, wana kila kitu sawa. Hata baba mtu akitungana na mwana ameingia moja katika wawili, hajui huyu Hamed au Hamudi. Sio? Kwa sababu subhanallah, katika hikma za Mwenyezi Mungu, katika utukufu na uwezo wake mkubwa, na katika kuonesha ayati miujiza, ishara za utukufu wake. Na ndio kwa maana maulama wanasema katika kile alichokiumba ni aya kwa binadamu, kwamba juu kwamba Mwenyezi Mungu muumbaji, kwa sababu angeliharibu kimoja tu katika kuumba akafanya ovyo ikawa kinaharibika, imenoki injini kitu alivyoviumba, hapo utasema Mungu gani naomba kitu kama hichi? La wallahi, hajampa fursa kiumbe yoyote kutia doa katika uwezo wake na kudra yake na ilmu yake na hikma yake
Abadan hajampa fursa. Wa fi kulli shay'in aya tadullu ala anna Allah huwa al-qadir, huwa al-khallaq, huwa al-hakim, huwa al-aziz, huwa al-qadir. Subhanallah. Kwa hivyo tunaingia katika masala kwamba ja'ili al-malaika, katika aya amewajalia, amewafanya malaika rusula, wakiwa ni wajumbe. Na ujumbe mkubwa uliokuwepo hapa ni kuwa ujumbe baina malaika na mitume wa Mwenyezi Mungu, kama Jibril na wengineo wanatumwa kwa ajili ya kufikisha yale yanayotaka Mwenyezi Mungu kwa umma wote, ulimwengu mzima. Na kwa hivyo watumwa wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nini? Kuwafikishia mitume toke kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujumbe wa Allah ni ataka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanabaligh na kufikisha kama walivyopewa, bila kubadilisha, bila kupunguza wala kuzidisha. Na hivi ndivyo malaika baadhi yao kazi yao hiyo rusulan, na wengine wakawa ni wamekalifishwa kwa kazi za binadamu, kwa kazi za binadamu. Na binadamu huyu tokea nafkh fi ruh, tokea anapopuliziwa ruh katika kiwili chake mpaka naz'i ruh, mpaka kutolewa katika ruh. Na baina nyakati mbili hizi malaika kadha wanamhudumia binadamu huyo roho mpaka kurejeshwa roho. Hatua mbili, hatua ngapi? Mbili. Tokea anapuliziwa roho mpaka anaposhughuliwa roho kurejeshwa, basi time zote hizi malaika kadha wanamhudumia binadamu huyo. Hawa baadhi ya malaika binadamu, baadhi ya malaika. Na kuna malaika wengine hawahusiani kabisa na kazi za binadamu, kazi za ulimwengu huu. Hawa wako juu kabisa, min aliyin almalau lala, waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu. Na tukitizama masala ya malaika apotaka kuumba binadamu, وإذ قال الله من زمك الوامبير الملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. من سماية نسكي رأيين قالوا أتجعل من يفسد فيها ويسفك الدماء من أجاليها من يكفن يفسد إنكم وقدام سيسي توبوا يا رب توبوا تكلفيش ونحن نسبع بحمدك ونقدس لك وكتكوزا نقفوا تكاسر. Lakini zima bila inni ja'ilu fil ardi khalifa, yani inni ja'ilu fil ardi khalifa, nitamweka kukiongoza na kuendesha ardhi hii na nitamfanya binadamu. Na katika viumbe vyote binadamu pekee kwa kukirimiwa kwake kapewa akili na kaambua kafanya anavyotaka, huwa ghairu musakhar, hajalazimishwa lazima afanye hichi. Lakini malaika hawakupewa ile nini tasfiru, nini kwamba tumia akili yako kufanya unavyotaka. Wao musakharun mutiun, wanatekeleza mambo. Binadamu kapewa uhuru, mbingu ardhi vyote vimepewa uhuru, wamekataa. Inna aradhna al-amana, utabeba amana ya tamkin fil ardhi, na kuendesha إن عرض أمانة على السماوات والأرض والجبال بينجو أرض ملي ما أتي متبابة فأبين أن يحملناها وككتاك بسا وحمل الإنسان زمن تكون بيني فرصة كم بمتشغو ونيوي متكو أنا نيني freedom of choice وروك تشغو فنيني لكني أمانة وتكدز لا سيسا يا رب. Faabaina, mekataa vitu vyote, si mbingu, si ardhi, milima na jabali. Faabaina yahmilnaha wa hamalaha linsan,
akabeba binadamu anataka kufanya kitu hichi, tunamgia milioni kumi, nafanya tafanya hata lakini naweza nikafa kwa milioni kumi, lakini sio jabali mbingu zilizote zimekataa binadamu sasa milioni kumi nasitaka lete na ukana dhuluma jahula, hajajua, hajapima uzito wa masuhulia aliochukua, uzito mkubwa. Dhaluman dhalimu linafsi, jahula, kuto kujua ujahilo, kuto kujua uzito ni masuhulia aliotaka kubeba ya amana akichukulia. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu na aina mbili malaika, wallahu aalam, na naweza kuwa wengine wapo pia aina chungu zima, wama yaalamu junuda rabbika illa hu, moja katika jeshi la Mwenyezi Mungu, jeshi la malaika, kuacha vitu vingine. Kwa Namrudi, jeshi lilotumika pale nzi tu kaingia katika pua yake, akaenda kugwa viatu, apigwa kichwa, kila mara ndo anapata raha mpaka akafa. Akijifanya Mungu, basi kadhalilishwa na kijidudu kinini kijinzi umeingia ikando mateso yake. Kwa hivyo jeshi la Mwenyezi Mungu kubwa likitanguliwa mbele na jeshi la malaika subhanahu. Mwenyezi Mungu kama alivyosema katika Qurani, anamwambia Iblisi kataa kumsujudia binadamu sijida ya heshima na ihtiramu. Qala ya Iblis ma manaaka, kitu gani kilichokuzuia, ma manaaka an tasjuda lima biyadai, kitu gani kinachokukataza, kinachokuzuia usisujudie yule ambaye niliomuumba kwa mkono wangu? Astakbarta am kunta min alalin, umetakabar jivuna na kuringa majunayo bora. Mi bora khalaqtahu min tin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, miumeumba kwa moto ntakuwa sawa na yeye uliumba kwa udongo? Abadan, mi na uwezo mkubwa, nakuruka na kwenda huku na huku na huyu, hata mita tano wezi kuruka vipi nimsujudie? Ala, na kama inavyosema kwamba nini, malaika ambao walokalifishwa na binadamu, hawa ndio waliambiwa wasujudie wakiihtiramu binadamu, na huyu katakabar na kakataa, kasema la am kunta min alalin, yani kama kwamba nini, wale malaika almadad ala ndio min alalin, wale hawajakalifishwa katika sujudi libni adam li Adam, walokalifishwa na wale wengine. Kwa hivyo kuna maratibu mbalimbali, kuna wale ambao wanakuja duniani wanaopulizia roho, wakatafutia riziki, wakafanya kila kitu mpaka kutoa roho, malaika wenye kuandika amali zao, malaika. Na kuna malaika kama tunavyoona, kama tunasoma katika Surat Ghafir, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yahmiluna al-arsh, wale ambao wabebao nani, wabebao arshi ya Mwenyezi Mungu, malaika wangapi wanaobeba? Yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, wanabeba wanane, wanane mmoja mmoja, mpaka nane au wanane, mistari nane, safu nane, au makundi manane, thamania tumedai ikiwa mistari minane, kila moja na milioni ngapi, au bilioni ngapi? Bado haijulikani. Alladhina yahmiluna arsha wa man hawlahu, na wale wenye kuzunguka ile arsha, naona Kaaba ile mkamata mkono sijakapotea chip, akikuchomoka utamtafuta kwa utachoka. Ni watu wangapi? elfu ngapi, sio laki ngapi, au sio? Hakifu malaika man hawlahu, na kifu ukubwa wa kiti arshi yake Mwenyezi Mungu, akianza kuzunguka basi ili ni kama hataweza kumaliza. Kuna kisa nimsikia Sheikh Kishki katika hadithi, pia inasemekana kuna hadithi dhaifu, lakini
Unachukua ile nini, fikra iliyokuwa katika hadithi hii, kwamba malaika amemwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu za mabawa 500, ampe muda miaka sijui 500 na sijui kitu gani, uwezo kadha kadha 500. Ya nini nataka? Nataka kuzunguka arshi yako mbio mbio nimalize. Nataka achukua. Kenda baada ya kumaliza, ashamaliza, akaambia wapi? Sehemu moja tu katika sehemu 500 ya janna ya Abubakar Siddiq, sio mitume, sijaimaliza. Akefu wengine kefu, ala. Arshi. Na pepo yote na ukuala. Yani ukishapita Sidratul Muntaha indaha Jannatul Ma'wa, hapo tena vitu mapazia kila aina yatio, idh yakhsha sidrata ma yakhsha, inafunika vilivyofunika. Na hapo ndo mpaka wenyewe hudud baina dunia na malakuti la huko, ambayo iliwekwa special kwa ajili ya akhira, binadamu aende kastarehe na mwingine aende kaadhibishwa. Indaha Jannatul Ma'wa, hapo tena baadaye unaingia peponi. Basi subhanallah, malaika hawa alladhina yahmiluna arsha wa man hawlahu, na wenye kuzunguka arshi, malaika wangapi? Utukufu wao waliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kukirimiwa, hawa wote yusabbihuna bihamdi rabbihim, kwa kazi yao tasbih, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Malaika waliopendwa wanakalifishwa waseme hivyo na Mwenyezi Mungu, na wanafanya fuluzi, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamaasi Mwenyezi Mungu na wanafanya kama wanavyoamrishwa. Hawa yusabbihuna bihamdi rabbihim, aya saba katika surat Ghafir hii, wayuminuna bihi, na wanamwamini, wayastaghfiruna liladhina amanu. Tizama subhanallah, tizama namna gani kwa kukirimiwa binadamu, ukirimiwa ukawa hivyo ulivyo wewe, laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, au wa fi anfusikum afala tubsirun. Zama vyombo ulivyokuwa nazo, mashine ulizokuwa nazo katika mji wako, binadamu gani anaweza kuunda kitu kama binadamu alivyo? Wallahi hata sehemu nduchu 1% ya qualities, tabia, vitu, uwezo ulikuwa na binadamu, mashine yote hizo. Hebu niambie, memori gani ya hiyo kompyuta ulifanya? Sio kitu kikubwa kompyuta iliyoundwa, au si? Kompyuta gani ina GB ngapi ya kuweza kukusanya tokea mtoto kufahamu, ikiwa miaka 3, 4, 5, kila sekunde ya siku kwa miaka 100 aliyoishi, au 90 au 80, memori gani ya kompyuta ulifanya binadamu unaweza kukusanya vitu vyote? Halafu unaposema memory hii, yani wewe kila sekunde, si umepiga jicho hapa, umepiga jicho nje tu, vitu vyote macho yako yaliona yameshakuwa katika memory. Vitu vingapi umeona na unaweza kuelezea kimoja kimoja? Nyumba zote 20 uliziona, na barabara na magari mangapi uliona, ile gari nyeupe na nyekundu, au sio? Na juu hewani mawingu na nini, jicho tu uliona mangapi? Jicho moja, tizama dakika mbili, halafu kisha niulize, nieleze kila ulichokiona. Wallahi mtu atasema robo saa dakika 20 hapa haja na bado mwingine nimeona. Sasa kila sekunde, siku moja, mangapi umetia katika kichwa hiki, memory gani uko nayo? Subhanallah, zama kuumba Mungu namna gani kaumba. Basi hawa malaika wamekalifishwa juu kukirimiwa binadamu, kama kaamini basi kuna nini, bakhshishi yake namwekea, kama anamtii Mwenyezi Mungu na anatekeleza ibada zake namwekea prize yake special. Nini prize yake special? Na wakalifisha hawa malaika aliowapenda, aliowakurubisha kwangu, hawa wawe mfululizo mfululizo wanamwombea maghfira yule aliyoamini. Wallahi, ukisoma aya hizi, aya saba na kuendelea katika surat Ghafir, utaona namna gani rehma Mwenyezi Mungu juu ya binadamu muti'i, ibadur rahman. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wenye kubeba al-arsha Mwenyezi Mungu na wenye kuzunguka, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, wanamsabihi na kumwamini Mwenyezi Mungu, wa yastaghfiruna lilladhina amanu,
wanaombea maghfirah, ya Rab, wale waja wako walioamini, ya Rab, ya Rab, waombee, wape maghfirah yako. Yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana, tena kabla ya kufanya hivyo kwanza naomba dua, rabbana, ya Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umeenea kila kitu rehma zako na ilmu yako. Zama sifa hiyo, wallahi, kama unaomba dua hiyo usipuuzi. Ukipata fursa kuikumbuka, omba ya Rab, mpe sifa zake kama malaika waliofundishwa na Mwenyezi Mungu wenye sema hivi, rabbana wasi'ta kulla shay'in nini, rahmatan wa ilma, ewe rehma zako na ilmu yako imeenea kila kitu. Unamtukuza Mwenyezi Mungu, mtukuzi. Tayeb, kwa nini malaika wanaomba yote hivi na kumsifu Mwenyezi Mungu hivyo? La, kwa sababu nomomba kuambia, sisi tunapomwomba Mwenyezi Mungu kuhufireni nyie mlioamini, lazima tutangulize sifa za Allah kwanza, si ndio tunapofundisha? Na tunasema siku zote alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zote sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya ombi lako moja tu, ihdina sirata mustaqim. Lakini ombi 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 ombi, unataka upewe sirata mustaqim, njia iliyonyooka ya kupeleka peponi? Ndio ulimwengu wote, maisha yako yote hana maana iko hujapata sirata mustaqim, iko duniani iko akhira, au si? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu siku zote na hizi sura, hikma moja kuanza alhamdulillah alhamdulillah, au si? Pia maana yake kwamba nini, unatanguliza sifa ili yale yaliyokuwemo ndani ya utekelezewe. Kwa hivyo alafu anasema rabbana faghfir lilladhina tabu wattabau sabilak, walotubu na kufuata njia yako waghufirie, waqihim adhab aljahim, waepushe na adhab aljahim, au sio? Rabbana waadkhilhum jannat, ewe Mola wetu, na uwatie katika pepo mbalimbali, jannati adnin, za milele, alati waadtahum, umewaahidi usiwavunje ahadi yao, ya Rabu, wape. Mwenyezi Mungu anaku la yukhlifu miad, lakini hata hivyo fadhal maahid. Na sisi tunaomba dua, rabbana innana sami'na munadiya yunadi lilimani an aminu birabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wakafir anna sayiatina watawaffana ma'a al-barr, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusuliki, tupe yale ambayo ulituahidi kwa ndimi za nini, za mitume wako. Wala tukhzina yawma al-qiyama innaka la tukhlifu al-miad, hakika huendi kinyume na miadi yako daima wewe, subhana. Waman awfa biahdihi min Allah, aya 110 katika Tauba inakwambia waman awfa biahdihi min Allah, nani anayetekeleza ahadi yake kuliko Allah? Kwa binadamu unaweza kutekeleza, hata uwe mkweli vipi, hata uwe na nia safi ya kutekeleza, huna nguvu za kutekeleza ahadi yako. Bwana, kesho nitakupa 120,000 inshaallah, sema inshaallah, kwa sababu la humiliki kwamba kesho utakuwa nazo. Usiku mwenyewe umeibiwa pesa zote, mwenyewe sasa ukaombe hizo shilingi utampa nini? Basi umesahau, binadamu mepesa kusahau, umeumwa, umezitajia kwa jambo jingine, umekufa, umetekeleza hali yako. Lakini Allah akisema atekeleza, kwa sababu ana uwezo wa kutekeleza. Waman aufa bihadi min Allah fastabshiru bibayikum alladhi bayatum bihi. Naam, kwa hivyo hapa rabbana wa adkhilhum jannati adni allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim, na baba zao na wazao na watoto wao dhuriyati wote pamoja, innaka anta alazizu alhakim. Dua zinatangulia mwanzo, wasita kula shay rahmatan wa ilma, dua inaishia mwisho, innaka anta alazizu alhakim waqihim sayyiat. Hata hilo pia malaika akuombea, na uepushe na maovu ya Rabb. Unaona, umechukia maovu kufanya, kwa nini? Pengine sababu kwa hawa malaika wanatuambia basi, waqihim, wakinge, watenge na maovu. Waman taqi sayiati yawmidhin faqad rahimta, yule ambaye anajiepusha na kuogopa maovu, basi huyo umempa rehema zako, umemrehemu ya Rabb. Wadhalika huwa alfawzu alazim, huku ndo kufuzu. Kwa hivyo malaika anaambua astakbarta am kunta min al-alin, au katika wewe kama hao malaika al-malal aala. Kwa hivyo binadamu akitizama akafikiri, sisi binadamu tuko mamilioni kwa mamilioni, wakuendelea
Tena malaika hal wanazaliana la hazaliana, wako wanaume na wake hakuna, wanaoana hawani, hawa wanatekeleza wanatekeleza yale ambayo wanaamrisha Mwenyezi Mungu, la yasuna Allah ma amara wa yafaluna ma yumaruna. Thabitu hao hawazidi, hawapungui. Sasa hata iko wale wale thabitu, unajua idadi yao. Kwanza moja katika haya mambo kwamba kuna malaika ambao wanaingia kila siku. Kila siku malaika hawa wanaingia katika nyumba gani? Baitul Maamur. Albaitul Maamur ni nyumba iko katika saba samawati. Wanaingia 70,000 wakiingia wakifanya ibada. Na anatoka harudi tena jei. Kila siku wepia, kila siku wepia. Hebu niambie, idadi gani hao wanaingia toke kuumwa kwa vitu hivi mpaka siku ya kiyama? Idadi gani? Kwanza wewe binadamu kisaa moja kwa mbili, wewe mmoja umewekwa malaika wawili, sio wenye kuni, wenye kufa, wenye kudawin na kuandika kila kila unachokifanya. Sasa kuna malaika wanakuombea rehema, kuna malaika wanaokalifisha kwa mambo kadha kadha kadha. Malaika idadi yao kubwa sana, na jinsi ilivyokuwa malaika wako wengi, kuna kauli inasema malaikatullah fi samawati, malaika wa Allah katika mbingu, aktharu min adadi turab fil ard, wengi kuliko hata sembe za nini za mchanga na watahesabu katika ardhi yote. Wama fi samai mawdhi'u qadamin, hakuna katika mbingu zote hata sehemu ya kuweka hata mguu wako, yani yote fully occupied, nasema mijaji ya kitu hamna hata pale pa kuweka mguu, ila wa fiha malakun yusabbihuhu wa yuqaddisuhu, isipokuwa yuko malaika wakimtakasa na kumtukuza. Wala fil ardhi shajaratun au shajarun wala madar, wala katika ardhi hakuna mti wala udongo wala mchanga wala chochote, ila wa fiha malakun muwakkalun biha, chochote kile basi kuna malaika wamewakilishwa kwa ajili ya kufanya kazi ile. Subhanallah. Kwa hivyo na kila mtu hakuna, iko muumini, iko kafiri, iko nani, kila mmoja anao nini, wa maahu malakun hafadha, wenye kuhifadhi amali zake. Tasimama hapa katika malaika, tutaendelea insha Allah. Hii basi kuonesha utukufu wa malaika na wingi wao, insha Allah sifanyike tutaja kesho, ili tupate kuendelea na hii aya. Kwa leo insha Allah hadha, na ikhtafi, wallahu a'lam.